Sasa mimi nataka kuambia wale tunashirana nao. Sisi hatuna shida na mtu. Hatuna shida na mtu hata mmoja katika nchi ya Kenya. Tuko na shida na mashida ile wa Kenya wanapitia. Na ndio maana tunataka kuunda serikali ambayo iko na viongozi wamelala njaa, ambao watoto wao wamefukuzwa shule kwa sababu ya karo. Wenye wanaelewa mashida ya Wakenya ndio watatua hiyo mashida. Tuyamwe Deltu. Tuyamwe. Ndipo na kitiori. Ndio goko tikatoto sawu. Inyue ni mwadi yete wopi ye mkana mwe goko zuda waka adelo. Ni mwadi ile. Ato kore to mwadi ni mwama mwila duza. Ni mwama mwila duza. Mwadu nao president. Nikomba kwa wengari. Kwa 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 Gatondo sawo ni president tunachagua nani? Kwa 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 kwa